kuadhimisha kuzaliwa kwetu. Lakini ile siku ya umuhimu sana, siku ya umuhimu sana ni siku ya kufa kwangu, ni siku ya kufa kwako. Hiyo niyo siku ile yafataranagia na niagiria mukogoerwa. Kwa nini? Wakati unapokumbuka siku ya kufa kwako, moyoni mwako wajitayarisha kila wakati usiku na mchana usipoteze nafasi ya ufufuo. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa kuselebrate. Na hiyo ndio watu hawataki. Najua drive wao gari hata modo taramenyo aliyaroiga. Yekuo kefa ta ona ukira gusiaro. Tondu ni kafa. Kirekire na ukira kiambereria. Tondu kia kirekire no nikio kiaragia modo muhano wake. Yesu tunamtambua mfano wake, uwezo na nguvu. Ni mwana wa Mungu, na hapo ndipo hata Mafarisayo wa Sudasi na wote waliamini ya kwamba kweli kwamba alikuwa mwana wa Mungu wakati alipofufuka. Kwa hivyo kufa kwangu ni kwa maana kuliko hata kuzaliwa. Celebration ile ninafaa kuwa nayo kubwa ni ya wakati wangu wa kifo. Sababu hiyo ndio itasema mimi ni nani na nilikuwa nani. Haleluya. Nitondo wa kulia gothie githie gokorwa ndoya teko. Nikulia ndo marora la mahano nokete ugwe tondo kwa no kwa goma. Osio genaki akarora mudharafa ine wa Yesu Kristo. Agatuweka wa gotora muoyo tena na tena ona duda wa gokuwa kwa mwili wake. Wewe dule ileko waroro kae anakuwa bata. Nataka tusome pamoja katika kitabu ya Isaiah 40 mstari wa pili. Isaiah 40, nasoma na Kikuyu na Kiingereza ama Kiswahili. Inasemaje? Ate aliliai itora ya Yerusalemu maodo makole makole hore ya goro. Anelera imorela atere. Atebara ele alela aletela alenayo. Ne adira. Na atebaga nuwa aleo. Ne wohanelo. Ona nige ate. Nere woletu wanakuwa kokuwa kwa Jehova. Nega sokele liyo maitamere. Ne odowa mehia maleo mode. Tamenya. Wara wadira o mode. Hivyo ndivyo maandiko inaniambia niweze kukuambia. Hebu nikuonyeshe na Kiswahili, nikusomee na Kiswahili. Inasema ya kwamba ati speak ye comfortably to Jerusalem and cry unto her that her warfare is accomplished, that her iniquity is pardoned. For she hath received of the Lord's hand double for all her sins. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawambia kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uofu wake umeachiriwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Nafurahia sana mbele za Bwana ni kwa sababu kulingana na wakati tulikuwa tunasoma tukaona kuna dhambi mara pili. Yameandikwa katika njia mbili. Lakini hata kama imeandikwa kwa mara pili, yani imekuwa mara pili ndani ya maisha yetu, Biblia inatuambia kwamba sin moja ni gani? Sin of the heart and the real sin. Nilikuwa nimekuambia sijui ni last week ama ni this week Monday. Two type of sin. Sin of heart and real sin. Na hizi dhambi mbili
Ndio tunaambiwa tuambie mwanadamu mahali popote alipo. Wewe uradhi kelele, wewe unanisikiliza siku ya leo. Maandiko inaniambia ni kuambia ya kwamba atema kimeya makunde mareki ya kule kaniro. Na matina reki ya kule kaniro mare oma oma leo leki tetu. Ni moze. Mare ya wekile, mare ya weka na mare ya weka. Moze. Todo oiga terere. Yekoyo. Aleria initora ya Jerusalemu maodo ma makole makole hole ya goro. Hole la goro. We urona katota geigwe roza. We urona katota girekero. We urona katota geiguo. We urona katawe kite maodo matagituma ngai ya kuigwe reda. Nderero kwele ya terere. Aleria itora ya Jerusalemu maodo makole hole ya goro. Anera morere atere atebara ere arera ale nayo nere ne atira na ate waganu aleo ni wohanero ni waigwa bara ere arare nayo thine wa ngoro bara ere arare nayo thine wa mesiria bara ere arare nayo mao mao duine mode mane mara kuligisa ilie mwadani aratera kweli atere atene wale kero umesamehewa. Umefunguliwa. Bwana anasema atimeye mare mote urare na mole. Walikia kurekero. Bara yote la ila tuikete ya wotioro keri yare. Yehe liyo. Ruwa ruwa biorare na ruwa ruwa gorore. Ruwa tira. Meye mote urataraga ginya ona drona na torore. Mwaza ni yaro yale matira. Mulimo wadiorare na guwale, wadira. Nye deno igolea deru wa guwele ni madeko. Lewe obogu etekia. Wele wakuli ya mune na muno na muni tumono ni wago etekia. Atio higa atea. Atibare ya yote dira alenayo. Ni adira. Hei, atenjani liya Jerusalemu. Jerusalemu newe nani? Tia kwezili ya tenea ni anakoleo kwa kwa Jesu. Goko ni kuwa kwa Jesu. Ate. Aleliya Jerusa mauduma kule. Ole aleliya goro. Eto aduma nama. Aduma laka rogo mahana tamole eto. Nagu ororo wage kuo. Noli udile rogo elea terere. Modo wangai. Madiko maraji rango elea goro. Aleliya goro elea terere. Mauduma lia mote. Ula orole eti oko. Nama yore tage kuole. Mahole nio. Nioli ora. Ola oro kuwa omode. Olea omote orara guo. Osi orara guo omote re. Akerewe. Waiwa orara guo akuwete mehiya makuna orara guo netodo amo. Osi omote nye wa omote wa ista ara kuwerate re. Dukagia na kiharege. Dadimu kuruwele na abara. Na rauge na confidence. Ananena akiwa na confidence. Nimeenda na nitakuja msiku ya mande. Nikiwa na ushindi. Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alitangaza akasema ya kwamba hekalu nitaijenga na siku tatu. Nitaibomoa na siku tatu kuibomoa. Nitaibomoa na siku tatu. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anateremka pale kubomoa msingi wote wa kishetani. Shetani amekuwa kwa yani amekuwa kizuizi kikubwa sana miongoni mwetu sisi watu wa Mungu. Amekuwa yani kisingiti cha kusuilia tuweze kuandamana pamoja tukiwa na ushindi wake. Kwa hivyo mula ni mtu wa Mungu. Omote, uga omote. Duge, uga omote. Yes, tuihamu ya mono. Omote, nikuwa datu wakiobeki ya ro. Omote, Jesu wa diekondo elea. Leo Yesu ameenda kunipigania. Hata kama hili jambo ni kumbukumbu miaka 2000 na imekwisha, Yesu alifanya hii kazi yani reality yake. The living death ilipatikana miaka 2020 na imekwisha. Lakini leo ikiwa kumbukumbu na kumbukumbu ni mzuri ya kwamba
Twakumbuka vile alitufanyia, vile aliuawa leo, kesho ashinde katika kuzimu, kesho kutwa kuzimu, siku ya Monday morning katika mkono wa kulia wa Bwana, akiwa amepumzika na wale wote wamekubali kuamini ya kwamba dhambi zao na uasi wao haitakumbukwa. Wacha tuone, ukiangalia pale, wacha nisurudie tena, alafu tuone mstari mwingine. Na hiyo mstari ninausoma, hata jana niliusoma, juzi niliusoma, na juzi hiyo ingine niliusoma. Kwa hivyo sitauachilia, kwa sababu unakuanga na kitu kizuri sana ndani ya moyo wangu. Inasemaje? Ati alelia ito alia Jerusalemu maono makole, makole alelia bora. Anelela imole ya atele. Ati bara elia, elia ale nayo. Nea atila. O. Ona ate waganu aleo ne wahanero usionete soro iga. Ona niige ate nerewonetwa na guokokwa Jehova legaso kelikyo maitamere ne ondo wame ya mare omothe kutira makani ne ondo wame ya maito mothe ri ne tusokithetio muno Adamu na mama kere ituda tugetuo ehia ni ondo wa ituda ri Adamu marire kere nitoka twale hero sheria nayo yoka yatugadamisha gutugadamisa yatuma meia mongerereke andu amanyihanyihe meia maigeha matweka multiplied otogeshira gyane komanina turamanina nituhuritwo maita meri hena meia maria mengoro maria mametagwo the real sin ya Adam and Eve. Nikuli maria mena mo me siri ni maito. Maria tuwe siri agi ate. Ate, nekio tura ero tuwa nerele ni gueto kwele ate rere. Kyo doki uke me siri ya maa ine maa kuke menye umenye ate nige diru. Orede nyo leketi ya kwa hewa mehia. Nyo leketi ya kwa here rio. Ate mudenye wa maa de Jesu Kristo. Weroyo tura alirikana ulea antire. Ni ya leketi ya kuru tano kareka. Ni ya jikari ya getegeke. Ni ya nejeteketi ya wero ya Jesu Kristo arutire ore dene modiru. Ni waigwa. Ni modiru ni kuri rikana nilari rikana. Ule ya ekile mude nyosyo. Gerutu wa dine wange kuo. Gigeri ya dine wa muoyo. Ni guwa hote kugea na kere gerero. Ni ugai kwele aterele. Tadugete kira tusoki hale atura alenda. Dine waifu kulea. Ya Ephesians. Ndani ya kitabu ya Ephesians 10. Ephesians 2. Mstari wa 10. Jana tukasoma tukaona ya kwamba eti ate nego korona ke hii kwa gedwali. Wacha nifungue Kiswahili please. Ndiyo tuweze kuangalia na meme pamoja. Ndani ya kitabu ya Ephesians. Tuliachia hapo jana. Na ninataka tuweze kuendelea. 2. Ephesians 2. 10. Inasemaje? For we are his workmanship, created in Christ Jesus, unto good works, which God had before ordained that we should walk in them. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema, abayo, tokea awali, Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo pamoja katika Kristo. Nikiangalia ule mstari tumesoma wa Isaia, nimeona ya kwamba kazi ile Yesu amefanya ama anafanya ama alifanya. Na ndio leo ni kumbukumbu yake leo mpaka mande. Kazi ile jema tunaambiwa tuweze kufanya. Ni kazi ya kuamini. Ni kuamini.
tukiamini hiyo kifo chake na kufufuka kwake, hiyo ndio ile kazi jema tunaye tutaka yani Mungu anaona ndio tunafaa kuwa tukiamini na ndio tuweze kuwa katika Kristo Yesu kwa kuamini hiyo kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na rafiki na amwedi pamoja moyo moja, huyo rafiki hamwezi enda bali pamoja. Lakini wakati yule utakubali kuamini hiyo kazi yake ameifanya katika msalaba, kutoka leo anakufa, anauawa, asurubishwe, alafu jioni atatolewa katika msalaba na awekwe katika nini katika kefu ama grave. Na wakati ataingizwa, atashinda kesho na ashinde kesho kutwa. Sasa ninafaa niweze kuamini na kuwa ndani ya hiyo kifo yake tukiwa pamoja, hata kama yeye ndiye amefanyiwa hiyo kitendo. Yeye ndiye amefanyiwa, mimi nafaa kuwa, yani nafaa kuamini yale amefanyiwa, hata mimi ndio nimefanyiwa. Kwa hivyo niamini nimekufa pamoja na yeye, nimezikwa pamoja na yeye, na nimefufuliwa pamoja na yeye. Na hiyo ndio ubatizo ule Kristo Yesu alikuja kutubatiza sisi, tuingizwe katika shimo, alafu tuchimbuke siku ya Monday morning pamoja na yeye katika kutoka katika ile shimo. Kama vile tunaenda kubatizwa katika maji, wakati unabatizwa kuna hakikisho ya kwamba umefunikwa na maji, hata kama ukai siku tatu ndani ya ile maji. Inafananishwa na kufa kutoka leo kwa Kristo Yesu, kesho na kesho kutwa na Monday morning aweze kuwa ametoka katika ile kaburi. Hata kama sisi ubatizo wetu unatumia amenet, inalinganishwa na hiyo kifo ya Kristo. Kwa hivyo mtu yeyote yule amekubali ubatizo wa Kristo Yesu, ule wa kukubali kuamini ya kwamba amekufa, amezikwa, amefufuka pamoja na Kristo Yesu Easter Monday, mtu huyo amegeuka. Sababu gani? Kugeuka ni ya kwamba wakati umefufuka, hautafufuka na ule mwili wa kikawaida. Yesu alizikwa na mwili wa utu kama wangu, bati kutoka katika ile kaburi alitoka na mwili mwingine. Kama vile tupandao mbegu ya maharagwe ama ya maembe ama ya mti yoyote, ya chakula yoyote, na kile umepanda sio kile kitachipuka naye. Tunapanda ikiwa mbegu, mwili wa mbegu hiyo unaiona, lakini wachipuka ukiwa na mwili mwingine wa uhai, una uhai ya yani inachipuka ikiwa na mwili mwingine aina nyingine. Hivyo tu ndivyo na sisi, hiyo mbegu imezikwa katika mchanga, ikaotea na huko mchangani, na ikajitunga, ikapigana na shida zote ziko chini ya mchanga. Kuna wadudu wanaweza kula, kuna kutopokea maji vyema, kuna mchanga usiotoa kitu. Yani ile mbegu inapigana mpaka inachipuka. Wakati inapochipuka tunaona ushindi mkuu. Naye Yesu wakati aliteremka kuzimu, alienda akapigana na maroho na manguvu, maufarme kila aina ya principalities, akapigana na magonjwa, maroho ya uganga na ushawi, akapigana na nini, akapigana na umaskini. Hizo zote alipigana nazo, ndio nasi tuweze kutokea pande ile nyingine tukiwa na ushindi pamoja na yeye. Kama vile Yesu alitokea pande ile nyingine akiwa na ushindi mkuu, hivyo ndivyo nasi tutatokea pande ile nyingine tukiwa na ushindi wa ajabu.
kupitia kuamini hiyo kazi ya kifo. Yenyewe mimi nasema nimekufa na nitafufuka pamoja na yeye. Lakini ukinitazama hata tukishinda na yeye sitakuwa sitawekwa katika mchanga. Sitauawa kwa msalaba. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuja ni kwa imani. Ni kwa imani tunashinda kifo na mauti. Ni kwa imani tunapokea ushindi. Ni kwa imani Abraham alipokea mtoto. Hakuna mtu ajuaye bila huyo mtoto aliingia ndani ya tumbo ya Sarai. Lakini Mungu ajua kwa sababu walikuwa wamefunga. Hawakuwa na uwezo wowote wa kupata mtoto, lakini Mungu kwa imani akafanya wakaweza kuzaa Isaki. Kwa imani Abraham akaitwa baba wa taifa hata kama alikuwa na mtoto mmoja. Sisi wote twaitwa uzao wa Abraham. Yes. Kwa hivyo Yesu alikuja by faith. Tunaamini tumetajirika. Na kitu ya kwanza hii ya kitu inanishangaza ni ya kwamba nisiposikia ndani ya moyo wangu nimetajirika. Ndani ya moyo wangu niko na kila kitu. Siwezi kupata chochote kile ninachokihitaji kama moyoni sijaumba hiyo kitu. Yes. Imani ya Kristo Yesu ni kuumbaji wa ndani. Na ubaji ule hauwezi umba kama hujaamini neno la Bwana. Kwa hivyo chanzo cha kila kitu ni kuliamini neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hata Genesis inasema ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu kwa neno. Mungu aliumba kila kitu kupitia neno. Kwa hivyo neno ndio tunafaa kulitazamia. Hivyo Yesu anasema nitakufa. Nitauawa. Na nitazikwa na siku ya tatu nitafufuka. Hiyo ni kitu tunafaa kuamini tu. Hivyo tu amesema, kwa sababu sasa mimi nitajenga, nitaumba nini ingine? Nini ingine nitaweza kuongezea katika juu ya neno la Bwana ama nitoatoe? Anataka tuamini hivyo. Hivyo tu ndio anataka tuweze kuamini. Ya kwamba atakufa na baada ya siku tatu atafufuka. Na wakati atakapofufuka, nasi wanadamu wale tupo katika ulimwengu, tutafufukania pamoja na yeye. Kama leo sasa, John the Baptist wakati aliona Yesu akikuja alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu, atakayechukua dhambi zote ya ulimwengu. Leo, kulingana na leo ndio ameenda kupeleka dhambi zote za ulimwengu katika msalaba. Na kila mtu yeyote ako ulimwenguni huu, dhambi zake zote ziko katika ule msalaba. Yesu anaenda kusulubishwa leo jioni. Oh, haleluya. Kwa kweli sio mambo ya kujitesa. Ni mambo ya kuamini huo msalaba bila kitu kingine. Ona tingana na maono mage eteki hada kwa tarafa ine. Ni home ya makwamo de mali. Hali ya madarafa ine. Ni home maudu makwamo de ma meku watia. Matuwalu. Kwa kukuma omoze. Eto kia liya na omoze. Tuwa beto tingana na biyaka giri gere me etoku. Kuma omoze. Ni manama. Dasi ya roreke. Ati mati kakorwa de kiupe kenge kia rondole ati ya kekuna gatori ya kwa goma. Ati makuma omote ni kwa wano wakwa wange kuo. Ni kwa wano wakwa wameja. Ni kwa wano wakwa waruo. Ni kwa wano wakwa wame tageko. Wakinya moiso. Nitado ni kwa Isa Eroiga 53. Omote ni kwa radio kwa wange kuna na kiagi ito. Omote ni kwa aradie. Gutwara kiagi ito kuri akiagereire ogwo ni kwa mande koma natwira omothe hana tari ogo saka sokera todo omothe ne kiria
ni holiday yako kwa kwa Yesu. Omode odo abere ruarito ne wadi yako wanaduo we ne wadi kereria uchungu wetu leo ndio anaenda kuanguka nao ewe waru waya ruarito uchungu wetu wote anauchukua leo arafu husuni yetu amekibeba huzuni yetu ameibeba uchungu uchungu wetu ameubeba ruarito ni mawaro kuwa akiangi tunwe waki oya bio ona koroto ona taote kete ni akote katodo na ma adio modera baine na na arafu agazoka kauga terere no rere no menyate egutia have to do with the process ya kuhorwa na nyororo na dhipo na do na hiyo na hiyo sia jora na dotono tare moisime konyita leo ni hindi arahuru leo ni hindi arekwa maundu mothe ni wakati wa kuchimbuliwa na sio kwa sababu nyingine ni kwa sababu yangu na yako anachimbuliwa. Kuchimbuliwa ni kufanya nini? Araho ruona shina nyororo summa. Aga doka gyoti summu koko wake wa doka gyoti ofio. Ruarito ni mawano. Ne. Ona maitia maito. Ona ku heji wane odo. Wa waganu ito. Maudume amode ale kwa ni odo wakwa nawe. Omode. Na kuokoro kulia watu mire togea na oiguano niwe wagoya nakuo na todo mothe ne togo gekuanira na tusinatorio kanira mwe ya Kristo madere ugokira benato na your friend utambuka ukiwa na uadui na your friend utambuka ukiwa na kinagiani na uchungu na your friend studio wakati sasa wa kujua. Ukifufuliwa na mwili mwingine mpya kwa imani ya Kristo Yesu kutoka katika msalaba ama kifo ndwagereya gokorwa na ndo na mondo ndwagereya gokorwa wena ruwa na mondo gakaneka ida gakomenya terere yene dashajeka nimebadilishwa nimekuwa kiume kingine kipya. Dhambi zangu zote na uwazi wangu wote zimesahaulika. Na ithuwe tuonagio neone wa metoda ya korea ahorio. Nwaigwa omote ijetiko ijo na wendo wake menya. Leo dio anatundikwa. Leo dio anaenda kutusamehe dhambi zetu zote. Leo. Hata kama miaka ya elfu mbili na imekwisha wakati alifanya hii kitu hadharani na alifanywa leo ni kukumbuka tu, lakini mtu wa Mungu elewa, tulikuwa tu pale Ephesians ate maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kutenda matendo mema ni kukubali kazi hiyo amefanya, ni ndio kazi ile halali na halisi na jema. Na wewe ukiamini hiyo kazi matendo mema umeyafanya, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa kweli Bwana alikuwa ametengeneza tuenende na hiyo njia ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa mfalme Kristo Yesu, ndio tuweze kuiga kumuiga. 11 ikasema, na nitasoma tu na Kiswahili kwa sababu nataka tusikie wimbo. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa
mataifa kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Hebu sikiza wa mstari wa 11. Hakeleo guane talirika nagai oya uhoro wa nyuba talietene inywe ado adorere hao uhoro wa kemwere inywe mwetago ado mataruaga ne aria metago ado maruaga na rere korua kouno podo wa weketo mwere na moko ma ado. Leo kulingana na neno hilo mstari wa 11 tunanena juu ya kutahiriwa. Watu wengi wanafikiria wamefanyika kuwa watu wazima kwa sababu ya kutahiri, nao sisi wa mama tunajua ile njia tunajua nayo. Sasa kulingana na neno la Bwana, kutahiri kule kwa ukweli na kutahiri kule kunaleta mtu kuwa mtu mzima ni kutahirishwa kwa kuamini kazi ya Kristo Yesu, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Kama vile mwanaume anaondolewa ile ngozi ya mwili wake na inatupwa, inasaulika, hivyo ndivyo nasi wakati tumekumbali kuingia ndani ya Kristo, tunaondolewa kangozi kale kalikuwa kamefunika mioyo yetu, tusione utukufu wa Mungu ule unatuletea uzima wa milele. Kulingana na roho na neno, twatahirishwa mioyoni mwetu sisi wote, wake kwa waume, twageuka kwa msalabani, tunatahirishwa kale kangozi mioyoni mwetu, kale kanini, kale kanaitwa kakitambaa, veil, ile inazuilia mwanadamu aweze kugundua tofauti ya maisha ya mwilini na maisha ya rohoni. Wakati kale kagozi kanaondolewa, macho ya mwanadamu inafunguka, inaona vyema. Kwa kale kagozi kakiondolewa kwa mwanaume, na unaona ni lazima kumwagike damu ndio mwanaume aweze kuitwa mwanaume. Lazima kumwagike damu ndio mwanaume aweze kuitwa mwanaume. Ni lazima damu imwagike. Ni lazima uchungu ule unaona mtu anakuanga naye. Sasa tazama hapa, mtu wa Mungu, ndio nasi tuitanishwe na tuweze kuwa kuitanishwa pamoja na Yesu. Ni lazima kumwagike damu, na Yesu ndiye alimwaga ile damu kwa niaba yetu, ndio sisi wote tuitwe wana wake, tuitwe Elias, haki. Tulifanywa kuwa haki kwa mtu mmoja alimwaga damu. Tukilinganisha na hii tohara ya hapa ulimwenguni, mwanadamu yule anatahirishwa mwanaume, anapitishiwa mahali ndio aweze kutahirishwa mwili wake wa chini. Hiyo ngozi inaondolewa na inatupwa, kama vile Yesu naye anachukua dhambi zetu zote anasitupa, sinazaulika. Sidhani mwanaume akitahirishwa anapatiwa hiyo ngozi aende nayo, atenegua mera oragera ngozi yake aikara kesi akemeniri kanagia ngozi ya ayokefuta igugithiwe kunungerera itangigiikara ata kiri kindu gia gutura na ni gia guthira. Ota uguo noguo nake Jesu Kristo oyaga mehia maitu, agathie akamagomere ya mutharabaine matikonwo rengi, matikaiguo rengi, na matire hindi magacoka, yani gutatha hiyo ni waigua. Riria Jesu atokite ri
twathatha yagia mehia tutiaruete twaruete auye muruire wake mwiri ati mutumia agia na nyondo na twika mundu ungihika ati ruo cio ni agimara eh maundu maingi muno mona na gia mutumia agimara na ke mundu rome ugima wake muno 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 wone kana na nkurua no maumote kulingana na kiwo kia ngai ni matuhu no gukuthe yanafaa lakini katika ulimwengu wa kiroho kufanywa tohara na kifo ya Kristo Yesu ndio inafananishwa kwa hivyo kuruithio kuria na kuetekia ono wa thakame ya Kristo ile aitire mutharaba ine ikoragwo ikindu ile ni muhano woria gugekeka uhoro witu wa kuherwa mehia hau ni mundu rume atuikagira mundu mugima na ifwe tumenyekana ni twagimara ni mwana uyu ungi wa Ngai kama vile tunajua mwanaume amekuwa mtu mzima mwanamke amekuwa mtu mzima kwa sababu ya mambo fulani naye Mungu atazami hiyo tohara ya mwili anaangalia tohara ya roho tohara ya roho hapo ndipo mtu anahesabiwa amekuwa mtu mzima na hapo ndipo kale kagozi kanaitwa dhambi na makosa kanaondolewa kanatupwa kama vile mwanaume naye akitahirishwa kale kagosi kanachukuliwa na kanatupwa na mwenye kutahirisha sijui kama neno mateaga naone ya ngogate unakatupa na unasahau unaachwa na alama haleluya ugatikwa na alama eronania ni uraruire na hoa mwanoyo uge, tutigagwa na arama, ili ya jiso onagia, atumo ate, onei moko makwa, onei mesumari kulela olele hiyo, ya kuona ni ate mituwa mkirete, liri wa Kristo Jesu, tumepokea zio, na hiyo diyo ticket, hiyo arama diyo ticket, na hii kutahirishwa kwa mwanaume ndio tiketi ya ulimwengu ya kuonyesha na wewe umekuwa mtu mzima. Na tukipanda pande ya Kristo Yesu, tiketi ni wewe roshia rutira mudharaba ine. Tiketi yake akelioka. Wewe tekio kwa wote ukamukira. Ukamukira tiketi ya gogokinya thaini wa thamaki wa Ngai. Reke toigwe rwebo. Na nitokora thimo ne Ngai ithe witu. Oh,
umoja. Kotile gayo getale. Wewe ulifanya the prodigal son aweze kuelewa kifo chake chako. Aweze kuelewa mauti yako. Mpaka akamrudia babake. Aende akakae pamoja. Mnajua hiyo ndio ilikuwa our main topic. Na noyo dira kinabere nayo. Kwa kuoro wa kuitabura na kugimanale. Kugimanale yate ya. Kwa mtu mzima. Sio kwa mwili. Ila ni kwa moyo. Moyo wa mtu ukigundua. Kuna mahali ya ujafika. Kuna kitu ina unafaa. Kutilia manani sana. Ikiwa hilo jambo imeingia ndani yako ni jema. Utajikuta pande ile nyingine ukifanya mapenzi ya Bwana. We kama odo mare ya mega na no waro ile wa waki woke ya gari. Wacha tuangalie 12. That at that time you are without Christ. Being alien from the commonwealth of Israel, and a stranger from the covenants of promise, having no hope, and without God in the world. Ati kwamba, zamani zile, mulikuwa hamna Kristo. Wakati ule, tulikuwa tunatahiriswa tohara ya mwili. Wakati ule tulikuwa tumesimama na haki yetu. Wakati ule tulikuwa hatujaelewa. Me Yesu hakuwa amefika. Amefika kwa yani. Sijafika kuelewa kifo ya Kristo Yesu. Kazi yake. Nilikuwa tu mtu wa mwilini. Na nilikuwa tu nimefarakana. Na jamii ya Israeli. Wageni wasio wa maagano ya ahadi. Nilikuwa mtu tu. Wa ulimwengu kama ng'ombe. Nilikuwa mtu tu. Wa ulimwengu asio na haki yoyote. Nilikuwa tu kama mtu wa ulimwengu. Asio na ahadi wala agano. Kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nje ya agano. Nilikuwa nje ya ahadi. Kwa hivyo mimi sikeitwa, sikeitanishwa na Mungu. Atuikiale matoe ndia tuwe nore. Niwe makora goja. Ya kireka nilokia gai. Na nitura fatara kumenya. Niguwe tuote kumenyolea gai yedala. Mulikuwa hamna tumaini. Hamna Mungu duniani. Tamenya. Niko mina igerele gweratu. Inatara kendemi domena kikweo. Hele eole. Mwato ya mwamoranetio na Kristo na mwale ageni ahigereria naja mutigatuike agwatanero ya Israeli na hawo wa ile kanero sia maodo marea meraneiro mutiare aho na mwato ile gokothe mwagete uhoro wa kwiregerera ona mutare na nagai. Ona korone tuarua na merere. Eto wa yeto ado agima. Totiare na keregele lokea Jehova. Netuwa morane etio. Nagai na Jesu na roho. Nemolirika na gawa ya netudoma ado ageto koiga. Tuarimete ya kereti. Tiga tuwa iwele iwada ne Kristo Jesu. Kwe tokera idere. Togesiari na nyona mote wa mongo na neyo Israeli. Netuwa morane tiyo na weta nyona Israeli. No Jesu na ke agioka agetoma totueke umwe hamo na Israeli. Na jira yago siari na nyo. Odole yao ganagi ya nyo. Tuwa siari na nyona mote wa mongo na. Kwa mwoto tiyazo kila motueka mote ole ya waperelege. Tuwa siari na nyo. Tuwa tuwekiria mote oge mweru. Hallelujah. Tuwa nangwe nikuwa gaya leda gorosito. Isi ya hitha niyo.
na mudi osio weta go muda fifo wa mogoda na diguo Jesu Kristo na tohosi ya nitaneli yoko tutazali yani toko kiraftero wako mudarafa ine wa Kristo kupitia ile kifo ya Kristo Yesu hapo ndipo tutaweza kushalishwa ndio tuweze kubadilishwa mwili tufanane na aliye tufia msalabani na ndiye Kristo Yesu. Kwa hivyo maana ya kuamini msalaba ni kufanywa viumbe kiumbe kipya, tufanane na aliye kufa msalabani, tukae ndani ya aliye kufa msalabani, tushikamane na aliye kufa msalabani ndio tuweze kuitwa mtu mmoja pamoja na yeye. Yes. Tukerwa tere. Hatukuwa na tumaini. Yeye ndiye amekuja kutupa tumaini. Wana wa Israeli walizunguka nyikani. Ya. Wakiwa hawajui watatokea wapi lakini wao walikuwa wanajua wanaenda the promised land. Na sisi wakati tunapoishi our promised land. Na wao wana tu abegere mko igwa huru. Our promised land. Tukumiona tuta wangu ete kiono wa mudara pago kuwa mwati kwa kulioka kwa Jesu Kristo. Osio ni guanie ni aume wajuka na eno neyo my promised land. Na wana daigira jine wayo eno promised land eno yage kukia Jesu. Na mwati kwa na kulioka le. Ni oguwa. Maudumasi omwanda deli yage liya. Meta kwa prosperity. Meta kwa good health. Meta kwa healing. Hallelujah. Meta kwa peace. Maumode. Negedeketie kuma muke. Todu usio wa shota kekuena wanta kwa goma. Ni kuona ni ya ate. Ni ya mukiri temode ni maige. Na agatoria. Ena momoko ini. Kwa gona damu etekia. Nilapata lako tidage igere momoko. Nilapata lako tidage hakuwa maguta. Nilapata lako tidage oidiobe. Nilapata lako tidage hoa erotegia na besa. Todoria dende ine wake. Newe mwena idosio siyote. Nilapata lako tidage hoa erohone. Todoria dende ine wake. Na hoyo neo uge mwene nemuno. Na understanding ni igoro muno. Yes. Ukoro ukimenye ugu. Ati wana daigila dini wa Jesu Kristo. Nipokea ile grace. Neema iko ndani yake. Nimepokea vyote. Nimepokea vyote. Nitatembea na vyote. Nitanena juu ya vyote. Nimefunguliwa kwa vyote. Hallelujah. Kwa hivyo wacha tusome mstari wa 13. But now in Christ Jesus, you who sometimes were far off are made near by the blood of Christ. Leo nini atafanya? Leo ni damu. Anaenda kuimwaga. Ni damu anamwaga. Hallelujah. Kwa ajili ya mimi na wewe. Weno itua da kame ni odo wa modu. Jesu ni atekeli na kome itamuani usi wa ikomina ita toreka tomeone. Kedome nange kweo kwanza. None udeine wa Kristo Jesu ni. Inyue area mwara yere ilie. Nemole are to hakuhe. Neo doa da kame ya Kristo. Ati itue tuare kura haya. Sizi tulikuwa tumedanganyika. Ati
tuko na dhambi. Si tulikuwa tumedanganyika tukitubu tutasamehewa. Si tulikuwa tumedanganyika ya kwamba tukitoa mali yetu tumekuwa urafiki na Mungu. Tukiwa kanisani kila kila wakati. Tukiwa yani mambo yale yote tukibatizwa na kukula sakramenti na kufanya harusi ile ya kanisa. Tukafikiria ati ya kwamba hayo yote itaweza kutufanya kuwa Wakristo. Hapana. Neno linatuambia kinagaubaga ya kwamba ati lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa bali hapo mwanzo mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kama vile kijana mpotefu alikumbatiwa na baba yake wakati alikuwa bali, wakati alikujua karibu baba yake alimkumbatia. Hakutaka kujua kijana wake ameharibu pesa yake na nini. Dedile kumenya kijana wake ajile kumoyate doka anajete ona damu tikereye ona hanini. No kugoigile we rehei gai dadili kagereye maudu maria mahetoku. Maudu maria gereye gai nane nefata namo. Maki arai kuwa miyako wata kumalivasi. Kane kumekatia. Dedile mwana kiati ile kualia. Ive no etiri adurehei bete. Rehei guo, rehei rato, na mula deja degwere ya nene. Nwa igua. Niwa hale, ninaona katika kimeno la Bwana. Hakuna kitu ingine itatufanya kuwa pamoja na Kristo. Kutushikanisha pamoja na Kristo, ila damu yake. Na takame yake, nere haite kila moja rafa ine. Tiere ya vila la goituwa na ngoko ni aduri, na ngoko siada ine siajoe na manaithaka ine. Ya Jesu ya kilwa tehadara ni kereba igoro. Ya Jesu ni ya kereba igoro ya Yesu. Ili mwagike kukwatika mulima. Hallelujah. Damu ya Kristo ili mwagike msarabani. Pare mulimani. Gethsemane. Alisulubishwa wa taifa lote likamuona na ulimwengu. Lakini hizi tunatoanga na huku chini chini. Kisirisiri. Na hatikora wamo tumia wana omwe. Na ya Jesu tuwele tuwane madeko. Ginyama liya mumare hau nani na nana na aliage. Aliya maare lala. Hili ya Jesu wame lala tiga ikodele la imie. Mwele lala ni inyue. Ewa ke moruta la mwere ikare. Ewa diyo enere kwe ruta kero wanako usiada ine. Tutio Lakini ya Kristo Yesu. Alitundikwa msalabani ndio sisi wote tuweze kupokea haki yake kupitia damu yake. 14 For he is our peace. Yes. Wakati ule alimwaga damu alifanyika amani yetu. Hallelujah. Kwa hivyo pasipo kuamini ile kazi Kristo Yesu atafanya leo, kesho, kesho kutwa na mate amke katika kaburi, haiwezekani wewe uwe na amani. Basi wakati utakapoiamini, amani ya Kristo itakuwa amani yako. Ate for he is our peace, who had made both one and had broken down the middle wall of partition between us. Yeah. No, so kile kwa heri ya kizingiti. Ni nani alikuja kuondoa? Ile kizikiti kilikuwa kimewekwa katikati yangu na ya Mungu. Ni Kristo Yesu kupitia damu yake. Leo hii ukiamini ile kazi anaenda kufanya msalabani from today to Monday, na kuambia mtu wa Mungu, utakuta ya mambo yale ilikuwa inakufungiria kujua grace of Christ na kuipokea na kujua kazi ya msalaba. Mtu wa Mungu, hata kama ulikuwa unapinga injili, utaipenda kwa sababu ndio amani yako. Injili ya msalaba wa Kristo na umwagikaji wa damu na msamaha wa dhambi, hiyo ndio your peace. Akasemaje na Kiswahili? Kwa maana ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa mmoja
akakibomoa kiambaza cha kati kilicho tutenga. Yesu ndio aliondoa kiambaza. Ile jambo ilikuwa imetugawanyisha na Mungu tukawa bali sana na yeye. Yesu ndio alikuja akaondoa. Yesu ndio aliyeleta tabia ya kile kilichotokea hekalu hili. Nikuwa mtu awode etwale mbele ya Ngai. Lakini wakati wa wana wa Israeli, Musa alikuwa kila wakati na kiambaza mbele yake. Wana wa Israeli wasione utukufu ule ulikuwa wakubatilika. Kwa hivyo hawakujua, walifikiria tu ni utukufu wa Mungu wa kawaida na wakuishi. Lakini wakati Yesu alikuja, ndio tumeweza kuelewa ya kwamba kulikuwa na kiambaza kilikuwa kimetugawanya. Hatungeweza kuelewa Mungu na kujua Mungu na Mungu hatungemuona. Mpaka wakati yule Kristo Yesu alikuja akaondoa hiyo kiambaza, na wakati aliondoa huo ukuta ulikuwa umetugawanyisha, utukufu wa Bwana ukaonekana. Namshukuru Bwana sana kwa sababu ya Kristo Yesu. Yule siku ya leo, Good Friday to Easter Monday, ati kazi yake ile ameenda kufanya ni kuondoa kizingiti, kuondoa baria, kuondoa kiambaza, kuondoa dhambi. Dhambi ndio hiyo, kizingiti, kiambaza, nini bali ya kitabaya. Dhambi ameondoa, ameenda kuondoa dhambi ile imetufarakanisha pamoja na Mungu. Ati ya kwamba Mungu na sisi hatungeweza kupatana. Lakini from today, mimi na Mungu tu pamoja from today. Unajua leo ni kubukubu tu. Miaka 2000 na ilikwisha, ndio hiyo kazi ilifanyika. Mimi na Mungu tu pamoja. Mimi na Mungu hakuna kitu kinaweza kutuzuilia. Umeamini ya kwamba damu yake ndio hiyo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na pasipo umwagikaji wa damu hakuna kusamehewa dhambi. Kwa hivyo Yesu anamwaga damu ndio msamaha wa dhambi uweze kupatikana. Na pasipo hiyo umwagikaji wa damu, mwanadamu atakuwa mwenye dhambi mwanzo mpaka kifo, na mwisho wake ni jehanamu, kwa sababu dhambi yake haijakuwa imelipwa. Lakini tutaweza kujuaje tumelipiwa? Kwa sababu ya hiyo kazi imefanyika msalabani. Na tutaweza sasa kuamini aje tumesamehewa? Kwa kuamini hiyo kazi. Tutajuaje tumesamehewa? Kwa kuamini hiyo kazi ameifanya msalabani, kutoka leo mpaka Easter Monday. Kufa, kuzikwa na kufufuka. Na kuharibu kazi yote ya ibilisi. Na msingi wote wa dhambi na mauti akaubomoa. Na ndio maandiko mahali fulani inauliza, Rufararwage kuoroeha. The sting of death. Iko wapi? Kumbe Yesu ni kwa kikomunya. Rufararwage kuo. Ate ni kwa mudu owote atonye beini wa dhamaki wa Ngai. Atare na mehia. Tando dhamaki wa Ngai yotile mwono kaingira na mehia. Dali okori wa mbinguni hakuna ataka ingia na dhambi. Hakuna hata moja. Yesu alifanya hiyo kazi. Akatusamehe dhambi zetu. Hivyo tubure. Ndio tuingie katika ufalme. Ya mwisho, ndio tufunge mkutano wetu wa leo. Tumesoma hiyo, I think 13, 14 inasema, amunewe dhayo wito ole wato mire, idwe tuwale ele, totueke o umwe eni, tuwakanetio na Ngai, nole miato njitida nito toka tueko umwe, na neguwa dhile uweka omode, kuto njitida nia na Ngai, yare matale marete kia, omode Yesu ewe raini, wago kuto njitida nia hamwe na Ngai. Agedaro iya rohirego, Roho ere barorea
rua toha kanetie ya mwisho naguo uthore akeonina na undu wa mwere wake naguo obwo neta kuga ate neaninire watho uria wa wathani wa madani maria matuetu agegeka oguo negetha obe thiini wake mwene mundu umwe mweru umete hari asio en na amasiari danie oguo tatiga githweri najua saingine kikuyu hata kama ni kunini nime iko na uchafu kidogo mahali 15 yaruga tereri naye akiisha kuondoa ule uandui kwa mwili wake Yesu omothe adira kwa omothe adi kweheria othowito na ngai othowito na ngai na mehia adi kweheria mehia maito maria magiragia ngai ato togia gwatanero nake omothe aria maramenya uhoro wa kiria wa Good Friday to Easter Monday erigithanetio na bari arutire miaka ngiretoku omothere leo ndio ameenda ku yani kumtufanya mimi na wewe tuweze kuwa mmoja pamoja na Mungu kumpitia Kristo Yesu kwa damu yake ate naye akiisha kuondoa ule uandui kwa mwili wake ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja. Wakati sheria ilikuja kutugawanyisha. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati sheria ilikuja dhambi ikafanyika kuwa nyingi sana. Mwanadamu na Mungu wakawa bali. Kwa hivyo wakati wote sheria ilikuwa mwanadamu na Mungu hawakuwa pamoja. Hata saa hii watu wengi wako ndani ya sheria wako bali sana na Mungu. Lakini ukiamini hii kwa sababu ni neno sio mimi ninasema. Hii kazi Yesu Kristo alifanya msalabani ya kutuokoa katika dhambi. Hii imefanya tuweze kuwa bali pamoja na Mungu. Ukiamini ni hivyo. Hivyo kabisa. Ya kwamba umekuwa mmoja pamoja na Mungu through Christ Jesus. Katika maagizo ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake akafanya amani. Kwa hivyo kwa sababu nimemaliza leo topic ya leo tutaendelea na kesho. Kristo Yesu kazi yake ilikuishia msalabani. Na mahali pale kazi yake ilikuishia, hapo ndipo nasi tulimalizia kazi yetu yote ile tulikuwa tunafanya ulimwenguni. Kwa mahali pale Kristo alienda kupumzika, nasi tunafaa kuwa mahali pale tumepumzika. Kwa hivyo na kuacha na kitu moja tu. Please kubali kupumzika ndani ya Kristo. Kubali Kristo aweze kukuongoza. Kubali kuamini kazi ya Kristo Yesu msalabani. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, kubali ya kwamba dhambi zako zote zimeondolewa na Yesu amekufanya kuwa mmoja pamoja na yeye. Na ndio nilianza na ule mstari wa Isaya ya kwamba ataharibia Yerusalemu, hapo yote imekuwa sawa. Nimefurahi sana na nimeshukuru Bwana. Kesho tutaendelea na tutafurahia kusikia neema kuu na ya ajabu ya Yesu Kristo, ile alituokoa kupitia kiambaza kile kilikuwa kimewekwa kati yetu pamoja na Mungu. Wacheni tuombe. Nikiwatambua watu wawili hapa watatu. Merezaise anasema niko ndani. Faith Kemaro anasema feeling blessed here at Mweki. Rosco Igi niko ndani. Tracy Jogona morning, I'm tuned ndani kabisa. Ani Wajiro, good morning apostle, niko listening. Yeah.
sababu ya time, acheni tuombe pamoja. Bwana, wewe ni Mungu, haki yako ni ya utukufu mfalme. Neema yako ni kuu. Na taifa lote Bwana ndio majira la jua ya kuomba siku ya leo. Kuna mtiririko wa damu utatiririka msalabani. Kuna kifungu, kuna kufunguliwa mwanadamu atakapofunguliwa siku ya leo. Na ni kwa sababu hii kazi ilifanyika miaka 2000 imekusha. Kabla sisi kuzaliwa, leo ni kumbukumbu tu mfalme ya kwamba kuna kazi ilifanywa msalabani na Kristo Yesu, na aliondoa dhambi zote na uovu wote. Na tukafanywa kuwa haki mbele zake kupitia damu yake. Aliutoa mwili wake yeye mwenyewe. Ni kwa sababu ya mwanadamu ya ulimwengu huu. Bwana, ninakusii na ninakuomba, saidia mwanadamu akaweza kuamini kazi ile ilifanywa na mwanao yule ulimtuma, ndio akuje aondoe kiabaza kile kilikuwa kimekaa katikati yetu na wewe, ndio Bwana tusiweze kukupatana na wewe. Lakini Kristo Yesu alishinda kifo na mauti, na akaondoa kitu chochote kile kilikuwa kimeweka uadui miongoni mwetu pamoja naye. Yesu wetu na Mungu wetu, twainua mioyo yetu kwako, tukisema ya kwamba utukuzwe, uinuliwe na uabudiwe mfalme na ulimwengu wote. Ni kwa sababu ya kazi njema umetufanyia. Hata sisi sasa wanao, hatuna dhambi, hatuna kosa, hatuna lawama. Tuko kama wewe Kristo Yesu kulingana na neno lako. Kama hatujaandikiwa kwa Biblia, hatungeamini hayo yote. Na Bwana, kwa sababu kuna watu wamekataa kuamini, Bwana tunaomba uwasaidie kulisoma neno lako, ndio waweze kutambua kazi yako, na ndio maombi yao yale wanaoomba iweze kuwa inasikika nawe na unawajibu maombi yao. Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye nguvu. Hakuna jambo lisilowezekana kwako. Kumbuka waume wetu Bwana, kumbuka watoto wetu, kumbuka wazazi wote, wanawake. Ni kwa sababu Mungu, pasipo wewe haiwezekani mtu aweze kumkaribia Yesu. Wafanye wote viumbe vipya kwa nguvu na uwezo wako. Ni kwa sababu hakuna awezaye kujitenda ama kujifanyia pasipo wewe. Twakuinua, twakutukuza na twakubariki. Ni kwa sababu wewe ni mfalme na wewe ni haki kwa wote wanao kuamini. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, wasaidia watu wote wakaweza kujua injili na wajue kazi ya Kristo Yesu vizuri, na waingie katika hiyo neema, ndio mambo yale yote imewazunguka haina majibu iweze kujibiwa na neno lako. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba.